Baada ya maombi, it burst. Hili lipasuka. And she has had brownish discharge. Na sasa amekuwa na kuvuja kwa damu. Yes, he hit Kisumu. Kule Kisumu. Her name is Sabina. Jina lake ni Sabina. In Kisumu right now. On the radio. Pitia kwenye radio. Where is Pastor Kericho? Yuko ni mchungaji Kericho. Pastor Zachary. Na mchungaji Zachary. The overseers of this place. Ambao ndio wasimamizi wa maeneo haya. Oh, today. Leo. No, don't worry. Where is Pastor Kericho? You wapi mchungaji Kericho? Things are happening in Kericho. Mambo yanatendeka Kericho. We are going to talk. Tunaenda kuongea. And the seven, let us clap to the Lord for Pastor Kericho. By radio. And this man, now you want to, lost his sight in 2005 totally. Alipoteza kuona kwake mwaka 2005 kabisa. He has been totally blind. Amekuwa kipofu kabisa. But today after you prayed, bali leo hii baada ya ulipoomba, he began to see. Akaanza kuona. And I do like this, he says, I'm seeing you do one finger. Let us clap to the Lord. His eyes are truly open. Nataka nione kama kweli macho yake yamefunguka hasa. For me, I know. Kwangu mimi ninajua. That his eyes are open. Ya kwamba macho yake yamefunguka. Why? Kwa nini? Because in the dream. Kwa sababu katika ndoto. These are the eyes I was talking about when I arrived down here. Haya ndio macho nilikuwa nikiongea kuhusu nilipofika hapa chini. I saw the big eyes on me yesterday. Actually, it was a live vision because it was at night I was kneeling before the bed and praying for the sick. Hasa ilikuwa usiku nilikuwa napiga chini magoti kando ya kitanda nikiwaombea wagonjwa. He showed me a live vision. Look at this blind eye, he's going to see. Akaona, akanionyesha macho haya vipofu, akaniambia tazama yanaenda kuona. Ilikuwa maono yaliyo wazi. Sasa kama unaweza kuniona nifuate. Nifuate. Chukua hili. Unaongea lugha gani? Lugha gani unaongea? Kalenji. Jina lako nani? Paulo Arap Kelule. Arap Kelule. Chelule. Nani Mogondo? Somebody come here. Nani Mogondo? Mwambie anifuate. Kwa kikali. Is it going to have to a motel? Nifuate, wambie. Is it in edit? If you can see me, follow me. Tembea kwata. Tembea kwata. Translate. Tembea. Is it in edit? Nifuate. Translation, chukua. This is it. The miracles that the church saw during the time of Jesus. They are now here. Sasa iko hapa. That's why I always tell Kenya. Kwa sababu kila wakati mimi huambia Kenya. Let us return to the Lord. Wacha tukamrudia Bwana. Kwa miaka ngapi? Kwa miaka ngapi? Kwa miaka ngapi umekuwa na shida ya macho? I like the way they allocate their calendar. Jinsi Mheshimiwa Kamingu, come up. Mheshimiwa
Kericho. Okay, thank you. We bless the Lord.